Sasa ukijichanganya, utajichanganya mwenyewe. Mitumbi. Mitumbi ya kisasa wewe, wapata mitumbi, pata mitumbi. Hakuna shida. Mitumbi ya kisasa. Mitumbi. Ujue kuchagua. Bwana vipi mzee? Halo mzee, vipi bwana? Bwana kuna vitu vyako bwana. Sikana na mimi bwana. Kama gani bwana? Mimi nguo. Maisha yangu bwana. Chungu kusi yako kwa ni kali tu hizi. Za mitumba hizo. Sani. Chumbi. Bado nukia kabisa. Zinanukia mitumba. Sasa baba nakwambia sasa hivi kwa sababu ya joto hii ndio inakufa, inapitisha hewa hii. Nakaona. Unajua kitambaa chake. Hivi aka ka perfume ka mtumba kanatengenezwa wapi? Maana zote zinanukia harufu moja tu. Yani hizi kuna sehemu yake chumba chake kimoja, dunia nzima ina chumba kimoja tu. Mzungu huyu alichoka kafahamu mpaka imekuwa ka utumbo. Unaoni Sasa hizi ndio zile phrases. Phrases kitambaa chake matiju inaitwa phrases. Ambako kinafaa kwa ajili ya joto. Kajoto. Ina observe hiyo joto wewe. Kwa observe. Sana. Mitumbi, ujue kuchagua. Wewe ujichanganye mwanangu utajishaua. Mitumbi, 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 mitumbi. Hii hapo jicho. Suruali hauna? Mitumbi. Au suruali? Mitumbi, mitumbi, mitumbi. Yaani mzee chagua hiyo safi tena hii black hii. Modo hiyo. Ka modo hapa. Suruali hauna? Swali na hiyo. Mimi kile kitu naye bwana niko fit bwana, niko fit. Anda kazuri. Hii kali, original. Hii sasa ukinyosha na kapasi hii. Hata kwa shughuli ya nini unaingia hii? Iko vizuri sana. Hii ni loose, lasha, lasha. Kina kana nini? Lasha. Aka kanaenda ngapi? 25. 25 mbali bwana. Unajua kaka mtumba mwanangu kashava huko. Mpaka kakachoka ndo kakaleta Afrika huko na mimi nivai. Tatizo nini wananchi mnali sana? Sisi tunahangaika wewe bali wenyewe nafaka. Natoka kwa mgumi toka kidogo mpaka Temeke. Basi. Basi poa nipi 20. 20 mbali sana. Akakangua kamtumba baba, sio kanguka dukani aka. Aka kuna kajitu kamefa. Kamechoka kamefunga kwenye baruka kameleta buku. Wewe unakidhibiti naye? Huyo alivaa nusu. Usiki perfume nusu hiyo alafu usare. Ni perfume ya chumba kimoja cha mitumba kiko Guantanamo. Guantanamo iko wapi kwa? Guantanamo. Huko Malasha huko. Guantanamo sio Cuba. Cuba nafikiri. Kitu wanatengeneza mitumba. Mitumba yani yote inahifadhiwa kule kwa sababu ya harufu. Wewe sikia bwana, hapa jua kali linawaka bwana. Ndio ndio. Au sio? Wewe punguza kabei tufanye ka biashara bwana. Shilingi ngapi? Chukua 5000. Mtano wapi bwana mzee? Mtumba baba. Mtumba hawa. Nipe 10 poa. Aka kamtumba ujue. Wewe nipe 10 tu sio mbaya. 10 rafiki yangu 10. Pati 10 tu. Unajua na wazungu nao usikizi wanachoka. Ili kesho na mimi nikachukue tena mzigo. Yaani mzungu anafaka suruali mpaka nakanyakia hivi. Mimi nakufungia tu vizuri wewe nipe 10. Unajua kumteja wewe. Wewe basi kia chukua 5000 bwana. 5000 wapi bwana, hebu niongeze kidogo. Basi bwana kama. Basi leti 5000 leti. Leti 5000. Leti change 5000 kama unayo. Waka ma furana bei gani? Furana. Furana hapa kuna shilingi 10,000 hapa. Wewe na una bei yani utafikiri wakina makoba. Bwana chukua na furana moja niungishe basi. Mimi nataka kasuruali, kasuruali. Basi nipe 5000. Kesho kuna kashughuli. Nipe 5000. Sasa mimi naenda kule kama msindikizaji harusi. Leti chenchi. Chenchi sina mimi. Wewe nipe 5000 hiyo kama 5000 mzee yani dasi rafiki yangu. Unajua hii mitumba hii? Ndio mitumba umeona wewe umeona. Wewe unajua maana ya mitumba ni nini? Mitumba maana yake ni kwamba used. Na yani ndio mtumba ni used. Yaani nguo ilikuja kimaajabu. Sio kimaajabu, imekatishwa kwenye meli, karetwa, sio kimaajabu. Ndio nguo ilikuja kimaajabu kwa sababu ni nguo ambayo imevaliwa lakini ikuvaliwa na mtu wa nyumbani kwenu. Ndio saka amevaa kama mzungu. Alafu inakuja na nukio. Alafu yake dunia nzima anachukua 5000. Wewe ukikabila kusikia kwa mtumba mwaka mzima wewe unaonekana fugu na unaonekana bwegi. Hapo karufu kake unakamisi mtu wakati ndio maana kote mwingine hapo bwana naona sio kariziki. Leti 5000. Nipe 5000. Nilikuwa na sasa sio kariziki. Basi kuna shida bwana. Haya. Hiyo safi hapo bwana. Hakuna kashida. Tumbi mtumbi mitumbi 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 mitumbi. Baba mitumbi baba mitumbi mitumbi walada. Wewe baba. Mitumbi iko vizuri kabisa. Wewe baba. Hebu njoo kwani. Najua ndio ujinga wa mtumba huu. Usipoikagua imekula kwako. Mtumba natakuwa ukinunua kwanza uende na mtu ambaye mwana science mchunguzi wa kuchunguza. Ndio ndio. Unaona kazi hapa mimi nakuona ujio hapa. Si wewe hapo. Wewe unaniona vipi? Ametoboka kaka ukaoni? Aka. Asikwani niangalie kwa hapa.
Eh, hey, yani kukuhakikishia kwamba kametoboka. Usiniangalie kwenye biashara. Unaangalia pembeni. Sasa hii itakuwa imebanana banana kwenye balongo. Ah, kwa wakati wa kufunga. Eh, zimebanana banana kwenye. Eh, kweli haka katoka kwenye banana kwenye kufunga. Vipi? Eh? Isi yangu. Sasa kamechanika haka. Si ya kwako hiyo tena mbona nipa. Ah, sasa mimi nitapanga tumechanika kwa rafiki yangu nimekuwa nimefiatuka akili. Imechanika saa ngapi sasa? Yes, mechaniko wakati nanunua hapo nilikuwa sijikagua. Sinaiona imetoboka baba hii. Eh, kametoboka. Na mimi nilikuwa nataka suruali. Hauna kasuruali kingine ndio. Mimi sina suruali nyingine. Ningekuwa baba ningekuwa. Basi wewe rudishie kaira kangu. Bwana hii suruali imetoboka vipi? Lakini naona kama si, uone kwa nini hili akasio katoboka. Ila tundu la kawaida hili. Hakuna katundu ka kawaida kwenye nguo bwana. Oh, wazungu wana akili. Unaweza kuwa umetoboa wenyewe kwa ajili ya hewa. Sasa hiyo ndo anaweka huko kwenye plate number. Ah, uwezi kujua, unaweza kujua. Ah, hewa uwezi kuweka kwenye plate number huko. Ndio maana kuna nguo za grade zake, hiyo nyingine imetoboa tu mjanja. Kajua nenda dai. Sasa hii mimi nitaivaje? Eh? Unaweza kukupukana na magonjwa fangasi mimi joto inapiga mwili unaboostika ukudishi. Ah ah. Mimi nataka nguo mpya. Kwa mfano naenda ukweni, umeona unaenda kutembelea wakwe, hivi utavaje? Hivi. Ah, kama unaenda kutembelea wakwe. Eh, hivi. Si unapiga tishu? Kwamba niweke tishu. Unaziba tishu mimi nakuta kama vipi. Itaonekana ile nyeupe. Ah, mna loloti. Ah, baba hebu rudishe kaya kwa. Sikiliza nimekwambia watu mimi nguo bwana nilipochukua mimi balowe naliamini. Ndiye imechanika sasa mbona ninganganiza? Aka sikamechanika aka jamani. Aka ukaoni. Hebu shika vizuri. Hapa hapa ukitembea haraka haraka ilionekana tundu hapa. Sasa haraka haraka nitatembea. Yaani unatembea hivi yani. Haraka haraka. Yaani hivi. Ah, ngoja baba, baba. Ngoja kwanza. Wewe mimi ngoja sasa. Kumbe tano. Na ule mda tuyopoteza hapa kuongea mimi na wewe mda. Au tunapoteza hapa? Ah, mimi wewe tunaongea ile nyingine kwa metoka 25 umeshuka umezarau dharau tena. Mimi sijadharau kamechanika unaniambia eti tembea haraka haraka, tembea haraka haraka. Sasa kila sehemu mimi nitakuwa natembea haraka haraka kama upepo. Umo kapige puti. Puti ya nini? Puti kwa nini nyumba bwana pige haraka haraka. Sija hapa na wewe pia pige haraka haraka acha ujinga bwana. Yaani wewe una kuna utembeaji wake, unajua unatembea hivi. Sasa nitatembea hivyo mpaka nini? Nitatembea mpaka nini? Tembea haraka haraka bwana.